Leo ilikuwa ni majira ya saa moja na nusu za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana, katika kituo cha kupigia kura cha Lwanima, kituo B, mtaa unaitwa mtaa wa Maliza, ambapo kituo hicho cha kupigia kura kipo katika shule ya sekondari ya Lwanima, ambapo pamoja na kituo hicho pia kulikuwa na vituo vingine vya kupigia kura. Sasa muda huo niliyoutaja katika kituo hicho cha kupigia kura, walikuwepo mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, lakini pia kulikuwa na mawakala wa Chama cha Mapinduzi, ambao vyama hivyo viwili ni vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wao. Sasa muda huo niliyoutaja, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi, ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo, wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya CHADEMA kwenye nafasi ya mtaa, ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa CHADEMA niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura, kwa sababu muda huo ulikuwa ni majira ya saa moja na nusu hivi. Kwa hiyo lile zoezi la kupiga kura katika hicho kituo lilikuwa halijaanza. Kama ambavyo mnafahamu, zoezi hilo limeanza kuanzia saa mbili kamili asubuhi. Lakini pamoja na kumkamata huyo mgombea pamoja na wakala, jeshi la polisi tumeweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye anaitwa anaitwa Ali Hussein. Huyu naye ni wakala aliyekuwa kituo cha Lwanima A. Kituo hicho cha Lwanima A kilikuwa ni kiko jirani na kituo kile ambacho tukio hilo lilitendeka. Kwa hiyo naye tunamshikilia. Tumeshikilia watu watatu. Huyo watatu ndio niliyemsema anaitwa Ali Hussein. Wameshikiliwa na wanaojiwa kuhusiana na tukio hilo. Katika tukio hilo tumekamata hizo karatasi za kupigia kura 181 zimehifadhiwa na zinafanywa uchunguzi na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa pia tumewashikilia na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia katika kituo hicho hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa mpaka sasa, ambapo ulinzi umeimarishwa zaidi hapo pamoja na vituo vingine, ambapo mpaka sasa napongea uchaguzi unakwenda vizuri.